body trafficking, muda huo nikifanya Freemason kazi kama transporter. So ilifika muda unapata wakati mshafanya ile shughuli nzima ya kutoa zile sehemu za mwili, na ukitoa kinyume na vile ambavyo wao wenyewe wanatarajia kisheria yao kule Freemason, unapata kuna mili nyingi unapata zinazikwa karibu na prison ama cells. Steve, how are you? I'm good. Nashukuru Mungu. Kristo ni Bwana, mwokozi wa maisha yangu, amenilinda na ameniongoza. Naam. Okay, of late kuna watu wamepatikana pale Kware. I think umeona hiyo story, and rumors as it that this thing is connected to politics. Pengine from your own understanding, what's really happening? I think ni vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika, na pia ni vitu ambavyo nimekuwa nikivisema. Naona kuna watu wanasema kuwa nimeanza kuzisema wakati yametokea, lakini nafikiri tumefanya kipindi na wewe, nimezungumza mengi, nimefanya kipindi hata hapo awali toka mwaka uliopita nikisema mili ambazo zilikuwa zinauawa na au hivi vikundi vya kishirikina na pia vikundi vya uhalifu wakati nilipokuwa katika uhalifu, na pia kutenga mahali ama kutupwa mahali ambapo unapata hizi maiti zinahifadhiwa kwa pamoja ama sehemu moja, unaona. So hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika toka kitambo, sema tu pia sikukuwa na uhuru ule, yani sikukuwa na ile freedom ya kuongea haya yote toka ule muda ama since ni reform na pia ni surrender kwa serikali. Yes. So labda nitaanza na kusema kuwa ni mambo mengi ambayo yanafanyika ambao wananchi wanafaa kujua ama wa Kenya mostly, maana naona hivi vitu ni kama ndio ni vitu vipya kwao but zimekuwa zikifanyika. So kwanza kwa hii kesi nitaifananisha na kesi ya Shakaola. Nafikiri hata mpaka muda huu kuna mili za watu bado zinachimbwa na zinafukuliwa mpaka saa hii, na kuna DCI bado wamekava hiyo area ile Shakaola mpaka saa hii. Na utaifananisha na ili janga ambalo limefanyika juzi Kware pipeline, unapata mili ni tofauti tofauti. Kuna wale ambao unasikia, kuna wale ambao walikuwa wanaandamana, ambao ulisikia kuna body ambazo zilikuwa identified, ambazo zilikuwa na Colgate kwenye uso, unaona. Na kuna wale ambao walipoteza wapendwa wao. Kwanza kabisa nawatakia heri njema kwa wale wapendwa ambao walipoteza wapendwa wao, maana ni jambo ambalo ni la kusikitisha. So unapata kuna mili tofauti tofauti. Kuna wale ambao unapata ni Protestants, wale ambao waliprotest on Tuesday ya muda ule kule, na unapata ni mili ambayo imekaa imeoza. Na kuna zingine ambazo unapata kuna sehemu za mwili hazina, sehemu za siri unapata macho pia hazina. Unapata kuna zile ambazo zimekatwa vipande vipande, na unapata kuna wale ambao unapata wako na alama za kunyongwa. So hii kesi ni kwa njia tofauti tofauti. My situation ina happen hivi kwa njia tofauti tofauti. Unapata hii ni dumping site ambayo serikali wanajua baadhi ya watu ndani ya serikali, mostly the DCI. Unapata hii ni dumping site ambayo huwa ni lazima kama police station ama prison yoyote lazima iukue nayo, maana utapata first mfano. Sasa acha nianze na in prisons. Unapata mimi kama nilikuwa most wanted hapo awali, utapata natafutwa, na nikipatikana ninapelekwa sehemu private na kuanza kuhojiwa.
nikisha ujiwa, nikijibu vile ambavyo wanataka, ama wakiona kuna kitu ambacho sijawajibu vile ambavyo wanataka, ama labda nikileta vurugu na wao, ama wakifeel ni kama hawajamalizana na mimi, unapata wananimaliza na wananipoteza hivyo. Na utapata mtu kama mimi, kwa sababu nilikuwa notorious gang leader hapo awali, unapata au yani kwao haiwasumbui, maana hata wakinimaliza wanaenda wananitupa tu popote pale. Ndio maana unapata kuna mili nyingi unapata zinazikwa karibu na prison ama cells. Kwa sababu gani? Unapata mfano kama hapo awali wakati nilikuwa katika uhalifu, napata kuna wenzangu wengi ambao walikuwa nasikia walikuwa wanapotezwa, walikuwa wanauawa na ujui wanapelekwa wapi. Utaisikia familia zao labda iliwazika, utasikia labda wamezikwa mahali in public, utapata wamepotea tu hivyo mpaka leo hii, unaona. So hii ni kitu nashangaa kwa nini kwa Wakenya inakani kama ni kitu kipya, but ni kitu ukifanya uchunguzi, na mimi nataka Wakenya wafanye uchunguzi. Kuna hii kesi ya Jackson, Mississippi, ilifanyika Amerika. Kuna mwanamke aliidentify mwili mmoja ambayo ilikuwa iko karibu na prison. Alikuwa anafuatilia sana mtoto wake. Baadaye alipogundua, ulisikia kuna mili zaidi ya 600 na ilipatikana around that prison, hapo tu karibu. So ni kitu ambacho ni obvious, serikali wanajua mtu kama huyu akimalizwa, ama kama ni mfano naona kama hao ambao walikuwa na protest, kuna wengi uliona walishikwa, na kuna wale ambao walikuwa wanaona, wengine walikuwa wanaingia TikTok live, na kuna wengine walikuwa wanachukua video. Alafu unajua kwa DCI ama labda kwa maafisa wa polisi wale ambao wanafanya uchunguzi wa ndani, huwa wanahofia pia usalama wao na kupoteza kazi. So ikifanyika ni kama yani wewe umeshikwa na unataka kuwauza, huwa is either wakupoteze ama wafanye juu chini wakuzime, ndio ili usiendelee kufanya yale mambo, ama labda usiendelee kuvutana na wao ama kufanyika kama threat kwao. So wanakupoteza, na ukikupoteza unakupeleka wapi? Ndio unapata kware. Kuna baadhi ya watu ambao waliandamana muda huo, unapata wanazikwa mali kama pale. So vitu kama hivi vinafanyika kwa hiyo njia. Na cha pili, hapo ni magerezani na serikali. Baadhi ya watu ambao wanakiuka sheria za nchi yetu ama za kiserikali, na kufanya uchafu kwa njia ambayo si nzuri, ama kwa njia chafu, na kupoteza maisha ya watu kwinje. So cha pili, unapata wakati mimi mfano wakati nilikuwa katika uchafu ama uhalifu muda huo, nilizungumza sana nikisema kuwa nilikuwa na nilihusika muda mmoja na body trafficking muda huo, nikifanyia Freemason kazi kama transporter. So ilifika muda, unapata wakati mshafanya ile shughuli nzima ya kutoa zile sehemu za mwili, na ukitoa kinyume na vile ambavyo wao wenyewe wanatarajia kisheria yao kule Freemason, unapata yani ni sadaka ambayo imekataliwa. So ni nyinyi ambao mlikuwa mmeletwa mwili vile ambavyo mmeagizwa, na vile ambavyo mmetoa zile sehemu za mwili kinyume na vile ambavyo mlikuwa mmeambiwa, so inabidi murudi naye. So hiyo inaitwa rejected sacrifice, yani ni sacrifice ambayo imekataliwa, sadaka ambayo imekataliwa. So inabidi murudishe. So ni nyinyi mfanye juu chini, mwende mkazike mahali popote pale. Ndio maana unapata kuna mili zingine hazina sehemu za siri, hazina sehemu za mwili, zingine unazipata zinaelea kwenye mabahari, kwenye mito kama Athi River hapa Nairobi River, unapata zinaelea Yala. Unaona, na hizi kesi ni vitu ambavyo vimekuwa zikifanyika. Hata wanasiasa pia wamekuwa wakitekwa nyara, kama Keter ya alitekwa nyara hivi juzi,
watu kama wale wakitekwa nyara, ikiwa kama ile kitu haingekuwa public, ungesikia amepoteza maisha yake. People like James Kariuki, hizo enzi, wakina Martin Shikuku, baada hata kuwa ulipata mili zao, kama James Kariuki, mwili wake ulipatikana Ngong Forest. Mm-hmm. Watu kama anaitwa nani, Msando, mm-hmm, ulipata kuna sehemu zake zilikatwa. Eh? Wakina nani, Jacob Juma. So unapata kwa kiwango kikubwa pia serikali inahusika na vifo vya hao watu, na kwa kiwango kikubwa pia wakati mimi niko katika uhalifu, unapata kuna dumping site ambayo baadhi ya watu ndani ya serikali na pia wahalifu, ambapo muda huo sisi unapata tunashirikiana kwa pamoja, na tunajua sisi sote tunajua ukiwa mhalifu ambao ni sugu, ambao pia unajulikana sana na pia uko wanted mahali, lazima kivyo vyote uwe uko na connection na serikali. So hata in this case hii ya Kware, utajiuliza maswali. Hapa unapata kuna protestants walikuwa wanatupwa, si ndio? Unapata kuna watu walikuwa wanatuliwa, hawana sehemu za siri, wanatupwa pale pale. Wanatupwa sangapi na ni akina nani? Unataka kuniambia ni wahalifu peke yake? Tuseme labda ni criminal gangs ambao wanatupa zile mwili? Hapana, serikali. Na si wote. Labda nijizuie pia mimi, maana ukisema ni serikali ni kama unasema the entire government. So ni baadhi ya watu ambao wanakiuka sheria za kiserikali. Unapata wanashirikiana ama hao wenyewe kwa wenyewe. Kama kuna mda mmoja hapo nyuma, kuna mwenzangu mmoja nilisikia historia yake mda huo tu. Unapata alienda alipelekwa mahali kujiwa na vitu ambavyo walikuwa wamefanya. So ni kama walimpiga, na baada kumpiga akakata roho, yani akafa. Alipokufa sikia simu inapigwa kwa mkubwa. Maybe OCPD ama yani mkubwa yote anapigwa simu, anambia huyu kijana tumemhoji na ni kama amekata roho. So tumpeleke wapi? Peleke kule, unasikia mpeleke kule sehemu yetu. So hata wewe mwenyewe unajiuliza maswali, mdao hata niko najiuliza maswali, sehemu yetu ni sehemu gani? So ni mahali ambapo wanajua. So kila gereza ama kila wahalifu wanajua ni sehemu gani ambapo in case labda wa mtu wanaenda wanampeleka wanamzika pale, kama Shakaola. Shakaola hata ukichunguza vizuri, before hata Makenzi aende akajenge kanisa pale, watu walikuwa wanazikwa pale. Ndio maana walikuwa wanapata hata ndio maana paka sasa unapata kuna mili nyingi sana na zaidi na zaidi. Na hata si hapa Kware ambapo kumekuwa identified, si Shakaola ambapo kumekuwa identified, sehemu nyingi ambazo zinafanyika kama dumping site ya mili za watu. Naam. Okay, pale Kware kumekuwa na a big number, ijakuwa identified exactly. Wengine wanasema 10, 12, 16, I don't know the exact number. But the biggest number ni girls. Kuliko na wanaume, but the biggest number ni girls. Pengine utueleze why mostly wana focus na women, and kwa nini hizi private parts zinatolewa, zinaenda kufanyiwa nini? In this case, kama vile ambavyo nimetangulia kusema hapo mwanzo, hiyo tuseme ni kwa upande mwingine wa kishirikina. Yani mambo ya uchafu wa kishirikina ambao pia nilijihusisha hapo nyuma. So unapata wanawake ndio wanakuwa targeted sana. So spiritually, katika mambo ya kishirikina ama kiroho, inaaminika mwanamke ni mtu ambaye yani praise yake katika tuseme dhehebu ama tuseme hiyo altar ya kishirikina ako na praise kubwa sana. Na pia yeye yuko target kwa sababu yeye mwanamke katika ulimwengu wa kawaida ama ulimwengu wa kiroho ni mtu ambaye anatumika sana yani kuharibu vitu ama pia kuvutia vitu
ambapo shetani anamtumia kwa njia ambayo ni ya kuharibu. Yes, exactly. Na pia mara nyingi hata katika Biblia wanawake wametumika sana kuharibu kizazi. Na pia ukiona katika ulimwengu wa sasa, seme kwa sasa, wanawake wengi unapata, tuseme, ndio wanachangia kwa, yani kwa uongezekaji wa watu. So ili shetani azuie, maana Mwenyezi Mungu alisema tuzaane, na mwanamke ndio anazaa, sio si mwanaume. So unapata mwanamke ndio iko targeted sana. So kikubwa zaidi pia unapata sehemu yake ya siri. Nafikiri kuna video nishai kukutumia ambayo uliona mwanamke anakatwa sehemu zake za siri. So unapata hiyo ndio part ambayo inatumika sana. So spiritually wako na dhebu, yani wako na madhabahu yao. Yeah, wako na altar yao. Wakishakata zile sehemu za mwili wanaenda wanazieka. Na wanafanya tuseme hizo ibada zao, kama vile ambavyo muda huu wakati nilikuwa huko nilikuwa nasikia, maana sisi hatukupewa nafasi ya kuingia huko ndani. Maana unajua ile ni secret altar. Unaona, is a secret altar. So pale si mahali pa watu kuingia. Sisi tulikuwa tu tumeagizwa kile ambacho tunafaa kupeleka, shapeleka au mingine au wenyewe wanashughulikia. So haufai kuenda zaidi hapo, lakini nilisikia kuna kama ibada ni kama vile kanisani. Yes. So unapata mwanamke ndio yako na value kubwa katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye ni wa kupokea, na pia ni mtu wa ku, yani ni mtu wa kuproduce. Unaona, katika ulimwengu wa kawaida na pia ulimwengu wa kiroho. So shetani humtumia ili kwa vizazi ambavyo vinakuja pia tusiishi kuzaana. Maana Mwenyezi Mungu amesema tuzaane. Lakini shetani ana ni kama anapinga na kukatisha uzazi. Yes, so mwanamke anakuwa target sana kwa hiyo njia. Naam. Okay, pale pia the age number ni young people. Pengine mbona wana target young people and not watu wazee? Kwa sababu hicho ni kizazi ambacho ndio kinakuwa. So ni kizazi pia kijachafuka sana. Unajua ukiwa mtu mzima inasemekana wewe ushapitia mengi katika maisha. Lakini hichi kizazi, ndio maana unaona hata kwa sasa kuna kizazi ambacho kinaitwa Gen Z kimeamka, na ni umri mdogo, ni vizazi vya umri mdogo. So shetani mara nyingi unapata pia ana target vizazi vidogo, yani watoto wadogo, na pia wako na praise kubwa sana, kwa sababu katika ulimwengu wa kishirikina inasemekana hata vile viungo vyao vikiondolewa na wakifanya hayo matambiko yao, inasemekana vile viungo vitakuwa bado vinaishi miaka na miaka, hata kama yeye atakuwa amekufa physically, lakini spiritually atakuwa yuko hai kwa sababu vile viungo vyake. Unaona, so zinafanyika kama sadaka ambayo iko na kiwango kikubwa sana. Naam. Okay, uki compare na the current government right now, of which you mentioned, like see water when you mean Jane Bulb, maybe why, from what you know, why maybe wafanye kitu kama hii? Nafikiri ni vile ambavyo nimetangulia kusema. Unapata ni ile pia kikazi na kushirikiana na wahalifu, na unapata pia wengine wanashirikiana na hawa watu wa kishirikina, the Freemason. Na pia kwa kiwango kikubwa kwa haya ambayo anafanyika katika hii serikali kwa sasa, hii serikali yetu ya rais, unapata hichi kizazi pia inafanyika, yani inafanyika kama threat kwa serikali. So wanafanya vile kuficha vitu ama kuzuia vitu zisifanyike zaidi. Ndili pia hii serikali ambayo iko isipate aibu. Na unapata hata labda si rais ambaye anahusika. Unapata ni hii serikali ambayo, nashukuru Mungu, rais
William Ruto aliondoa huyu IG Koome. So unapata kuna baadhi ya watu sana sana mapolisi wanahusika kwa kuzuia tuseme ile evidence ama kuto, yani mambo yasiendelee zaidi na zaidi. Unaona? Naam. Okay, hii sacrifice kishaipata inatumikaje pengine? Kwa wale ambao watakuwa wameagiza, tuseme mfano labda ni mwanasiasa ameagiza kikundi cha uhalifu kiwaletee labda mtoto wa umri fulani ama mtu mzima mwanamke. So yeye faida ni kwake, nategemea na vile yeye anataka. Labda anataka nguvu za giza, labda anataka kupita, labda kura. So ndio ili labda apewe ile nafasi pia kwa njia ya sadaka, maana Freemason wako na pesa, obvious huwa ni damu tu inafanyika kama sadaka. So unapata labda ni mwanasiasa ama labda ni musician, waimbaji ambao ni wanataka umaarufu ama nyota yao kung'aa zaidi. So ndio ili labda wafanikiwe na kile ambacho wanafanya ama waendelee na ule umaarufu na pia kujulikana, kitu kama hiyo. So unapata wanaagiza mili za watu kwa kufanya huu uchafu wote. Na kama pia ulivyoona hapo mwanzo, ulivyosikia na pia nimekuwa nikizungumzia wasichana wetu kuuawa kwenye mahoteli, napata wasichana wetu wengine wana sehemu za siri na nini na nini, sehemu za mwili. So unapata kwa kiwango kikubwa pia hizi vitu zililetwa na the Nigerians boys, our the Igbo boys. Unapata wanakuja huku kwa sababu kule kwao ni vitu zimekuwa zikifanyika, uchawi uko mwingi sana kule. So ni kitu tunajulikana. Unaona? So wanakuja huku kwa nyinyi ambao mjui, mmegundua juzi juzi, kwa sisi ambao hatujui. Unapata so kwa sababu serikali pia hawatakuwa na shughuli na kuchunguza vitu kama hizo. Na pia unapata pia wengine wao wanafanya kazi na ama wanashirikiana na serikali. So unapata hawa vijana ama watu wanashirikiana na serikali ili kuendeleza huu uchafu na pia kupoteza maisha ya wasichana wetu. Kimalizia, pengine what message do you have to the government that we have right now and maybe to our young people and maybe to Kenyans in general? Kwanza message yangu kwa wale baadhi ya watu katika serikali ambao wananitafuta, waache kunitafuta. Wanitafute kwa njia nzuri na kwa njia ya uwazi. Kwani umepokea threats na usemi? Ndio. Wanataka unajua kwa story ambazo zinaendelea, na sijui kwa nini ni sahihi, maana ni miaka 4 toka niokoke na toka nibadilike. So sijui bado nini, ila najua shetani lazima atangaze vita. Okay. Na hatuogopi. Ashindwe, hataki kushinda. Siwezi kuona, kuna watu wana comment wanasema eti I should be protected, but ulinzi wangu ni Mwenyezi Mungu. Maana siwezi ogopa chochote. Nimekuwa nikisema haya na serikali wanawakwawea na kile ambacho kinafanyika. So ujumbe wangu kwa serikali, waache kuwa vijana wadogo wakishawashika. Labda tu waatishie kama historia ya Njoroge, walipomshika walifuata sheria. Maana ingekuwa in public pia ungepata huyo kijana tu amepotea. Unaona? Kwa sababu kumbuka ni siri kali. So siri huwa ni so inakuwaga si kitu ya kuonyesha watu. So serikali unajua pia ukifanyika kwa threat kwao huwa wanakuna. So mimi naomba kwa heshima kama youth leader, waache kuua vijana, wafuate sheria. Kama ana makosa, kama ni mhalifu, wafuate sheria na pia kumpeleka kotini, kitu kama hiyo kabisa. Na ujumbe wangu moso kwa wasichana wetu huko nje, nimekuwa nikizungumza na nyinyi mara nyingi sana, na waomba dada zangu ambao mko huko nje,
nyinyi ndio mko targeted sana, hata kama si na serikali, lakini life is spiritual, na katika maisha sasa wanawake wanakuwa targeted sana. Najua wengine inafanyika kuwa ni desperate kwa sababu ya maisha ambao wanapitia, so wanajipata kwa sehemu kama hiyo ama kwa situation kama hizo, wanapata wanakatokatwa, wanatupwa mahali. Nilisikia kama story nyingine, nilisikia kuna msichana sijui alivuzozana na boyfriend wake akatupwa ona car move wakati gari na nani, sikia alitupwa na akapatikana barabarani. So kwa wasichana wetu, nawaomba mgeukieni Mwenyezi Mungu, na chochote ambacho mnataka kuanzisha, masomo, uhusiano, muanze na Mwenyezi Mungu ndani yake. Trust me, Mwenyezi Mungu atakuguide. Hata ikiwa ni mtu mbaya mnafaa kukutana naye, Mungu atakuongoza. Sababu hii generation wengi wao pia wamekosa kumtafuta Mungu kwa sababu ya mapasta fake, mapasta wengine ni conman, kwa sababu yani hata generation imekosa open na kanisa. Kwa sababu wachungaji wengi ambao ni wamejichanganya na uchafu, unaona. So mimi naomba wajitahadharishe sana huko nje. Na pia kwa serikali nzima, mimi ningewaomba waeke wa Kenya wazi, waache kuwaficha kwa haya mambo. Yale mambo kwa kiwango fulani, serikali, baadhi ya watu ndani ya serikali wamehusika kwa vile vifo pale. Waache vitu vishagundulika ndio wanaanza kujaa mali kama pale kuweka ulinzi. Mnaweka ulinzi na mnajua vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika, na kuna baadhi ya wenzenu wamekuwa kivifanya tofauti na wale wazuri. So waeke watu wazi, waambie ni hivi na hivi na hivi. Tukiua mtu ama mtu akifa bahati mbaya kwa prison, tunamtupa mahali fulani, na hiyo ni dumping site inajulikana. So waache kufanya haya, na waambie watu kweli, hii Kenya yetu itasonga mbele kwa njia ambayo ni ya amani. Naam, huo ndio ujumbe wangu. Yes. Okay, maybe hii ya mwisho. Do you believe there is maybe a lot of Kenyans mahali, a secret place, wako tu pale, walizikwa tu pale na wakapotea? Yes, nafikiri nimesema hiyo. Ni si Kware peke yake, si Shakahola peke yake. Ngong Forest kwanza wamejaa huko. Karura, ngia huko. Serikali, nilikuwa nimesahau pia na pia. Ikiwa serikali watanipatia nafasi, ninaweza kuwaonyesha. Kuonyesha ni dumping site? Hapana, si dumping site. Unataka kunika kwa shida. Kama watanipatia nafasi, niwaonyeshe hivyo tu. Uonyeshe nini? Unajua ufafanue. Sitaweka wazi. Labda kinifuata. All right, guys, tumekuwa na Steve. What's your take on everything that is happening? You can share your thoughts on the comment section down below and let us know. And to the people who lost their loved ones, maybe their relatives, our condolences to the family. Thank you guys for watching. See you in the next video. Bye-bye.